usiongee kuhusu mimi kwa sababu ukweli wa maisha yangu huna. Aliyekwambia usimwamini kwa sababu hata yeye kaambiwa, sio kila unachokisikia kinafaa kusema. Usiniambie habari za watu kwa sababu sihitaji kuzijua. Na hata kama nikihitaji, nitawauliza wao wenyewe. Kama uwezi kuniambia kitu cha maana, usiniambie kitu. Na kama uwezi kukaa kimya, kaa mbali na mimi. Kama uwezi kuvumilia joto, jikoni unakaa kufanya nini? Najua huwezi kujadili mambo yako kwa sababu una mengi ya kuficha. Na unaongea kuhusu mambo yangu kwa sababu inakuuma.